Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biruli TV wantu wantu amini jina kataraja kuhani mujitu loo kuna ndoyle kakhiri ka afya ka salama. Jisasi mujitu chondoyle kakhiri ka afya ka salama. Na kawasa ni muntu chokombe muti ya khiri. Na kawasa ni masku masku ya khiri. Na wantu wantu amini jina kanaambia one love. Na hii ni Biruli TV. Na leo china au barnami chia Falastini. Kila muntu amini mahala uko. Na uko mashrikh, na uko maghrib. Na we mana, na we mtu mzima, na we mzele. Ha? Na iwa na kinenda nao hali ya Falastini leo. Falastini leo hali yao tako mutaisi. Sawa na kupikua maskini. Kandu Ramadhani 20. Paka siku kumi za misho malizo. Sawa na kupikua. Paka idi. Hawa isi ni idi. Hawa isi ni Ramadhani. Magintali. Wanakula pilo numba zao. Uomu karka majumba. Wanakula pilo magintali na majumba yao. Tukua na numba. Gorofa 20, gorofa 10, unatilwa gintali uzama na watu na Falastini wanakupikiliwa kwa sababu gani? Sulah kuloa nti yao. Ni nti barakesan, nti na neema, nti miskiti Baitul Maqdas, ah, miskiti nkulu Islamu ina heshima, ina daraja yuko hapo. Na mtume kabla ya kufaramua kule kila Kaaba sala kile kile wa zamani kile kile Baitul Maqdas ila tukile kile wa mtume hatika ka hadithi yake safari kendo wa Islam kufunga safari ya ibada taku ila ni tatu tu Masjidul Haram Makkah na Masjid Madina yake mtume na na Baitul Maqdas na isa Falastini sulah kulwa na Israel kitoro hadu Israel ta kualiko pe duniani wa Israel ni watu wa mukarka gumesi tu Fir'aun cha gumesi tu cha ulo wana wao na numake mwakti ya mtume Musa fakitu na wao baharini wa wenzi na kumahala ingi wenzi wa kumpisa toa tu cha kuhali kwa dubla hatu Falastini Israel ni 1948 tu ndio mzungu fala Israel Yahudi mkulu wa tajiri ndiye ndaye tumbilo mpese fikirilo enzi merlonti karkanti za Waarabu nangalile nangalile wenen ya Falastini ndio ndo neema nini vushilapo kushika kwa ka nguvu te kuhali kwa dola hadwa Israel wazungu na sulu fanya ka nguvu tisa kwa kwa side ya Amerikano na Mkirenza na Europe yote na itakubaba ata sabtume hadilo Wayahudi lazima itakubaba ata itakuma wakti Wayahudi wa Islamu itakubigano paka mshaka itakola o Myahudi itakuzumira numa ishaka mshaka itakola kwa tani suu Yahudi mdori mubleni na chintu hadwa dola Israel takumbe na isa wana sulakshika kangu nti wa Islamu ti ya Baitul Maqdas ti ina wa neama ina wa baraka ina wa daraja na mujitu hapi guli wa Yahudi yao isa sulakfanya dola Israel hai tasawari yao maskini mujitu na wengi garabuni wa Islamu wa Falastini mujitu na lombelo wa dua wa isu wa nduamini mahala wa kuchi wa lombe ni dua wa Falastini ni watu ndoo zitu, ni watu walele vitu, ni watu wa Islamu. Ha? Ni watu sura kuhorishanti yao Baitul Maqdas. Ha? Misikiti ya Khudus mahala wiko yu. Lazime na lombelewa mujitu, jilombeleni mujitu. Ha? Ata chiwasi achina uwezo, ha? Achina nguvu, yasi kwa saida. Chiwa lombeleni kadua, chiwa saidi ni kadua. Falastini ni watu wana kuliboa, wana nangalane katika social media chingia tukuya wate, mimba itakaka. Ha majumba yao sio kubushwa watu na fakata kila mmoja anatia maskati kwa tila gintali na watu wa mimi cha kuna one love inashikamana noa inaendwa mbele together sio kama wa mandanga ha sio wa farahati na kitu ya mimi shipeleke ni mbele chwasha chwakeni chifrene malgilim na lame hii itu ya elburka paka mimi ni kilomita 8 tu hata izidi inawakoa Chinangaleni titu jifanyeni ofa Mogadishu watu tiza wanakuwaka chenda hobio chinanga kwa social media takuona hobio wanakuwaka dikadeza kila mtu ndio wako taku mrumiga takuyo kwa kila one love on ramini chakanambe I love you want them alla kumala niko Eid Mubarak all on ramini wanamala wako awam bad awam sinin bad sinin besi fana takuwasi chino I want to find si on tuipo amini kwa sisi hachina fine sana watu waamini sikawa nao morali kikonetea makisa ma habari ha ma madadalo
Tena kanaambia basi, if you love Albarawa Biruni TV chwani mpenze, please do not forget subscribe na like na share. I love you on 21 minutes. Kanaambia one love.